wewe ulioa lini, ukapeana mimba, ukapeleka bibi ushago. Tukiwa tu na wewe hapa. Ebu nieleze. Okay, baby maneno tunaweza ongea. Ah, don't baby me. Don't baby me please. Sasa eh? Ni babe. Usini baby niambie. Mm. Tuzi ongea siku nyingine maneno. Ah, hapa. Mimi kwanza nataka kujua sahi. Utaniambia ukweli sahi. Kasi hivyo. Mtoto wako umsahau na unisahau hadi mimi. Utaongea. Bro, ongea, ongea. Sahi hakuna cha babe, cha nini, ongea, tusikize, ongea. Ongea, explain, explain. Here is your baby mama, mi pia niko hapa, niambie. Izo siku zote tumekuwa na wewe, uko na guards za kuenda kuoa, kuficha mke na kumpeleka ushago. Bado tuko tu na wewe hapa, ha? Ebu nieleze. Kikulu, si tutukua tunaenda date. Ini mambo gani ingine tunaenda? E date inabakia papa hapa. Date inabakia hapa. I date wate. Hey, yeah? Naona leo kama unapeleka date ya watu wengi. Date no. Okay, okay, rumo okay. Kae. I don't care.